ukawa na mineral premix au combination. Kwa hiyo kuna premix, kuna DCP, kuna MCP. Mimi siandikagi hivi vitu hapa kwa sababu ukiandika mwenyewe vinakaa kichwani, kikopi havikai kichwani. Kwa hiyo kuna dicalcium phosphate, kuna kitu kinaitwa monocalcium phosphate. Hizo zote ni minerals. Na ninazungumza hivi vitu mara nyingi tuna avoid sana kutoa handout kwa sababu people don't read. Tunataka na nyinyi uanze kuwa kuku wa kienyeji. Tunazungumza hapa, nenda kwenye internet tafuta. Mbona unauliza matokeo ya Manchester na nani? Kwa nini usiulize DCP ndio nini kwenye Google? Utapata what is DCP, what is MCP. Kwa hiyo tuanze sasa kutafuta hizi information. Haziwezi kuwepo tu siku zote kwa unazipata. Na unaweza ukapewa na mtu ambaye pengine mimi nilipomaliza hapa nimekudanganya, unajuaje? Kwa hiyo tunapenda vile vile na nyinyi mchukue extra effort kufuatilia. Hii ni basics. Lakini utakachojifunza hapa ni kwamba kama unataka kutumia maksudi ya alizeti, ingia kwenye internet. Kama hujui Kiingereza chake, tafuta Kiingereza chake. Sunflower cake. Kama unataka kutumia kwenye layers, what is the importance of sunflower cake in layers? Itakuletea literature nyingi. It build up to understand the raw materials itself. Ukielewa raw materials unaweza ukacheza nayo unavyotaka, ukaitumia unavyotaka. Lakini mimi siwezi kuelezea vizuri sana hiyo raw materials kwa muda tuliokuwa nao hapa. Kwa hiyo minerals najua zinapatikana kwenye bone meal, zinapatikana kwenye DCP, mostly calcium na phosphorus. Kuna minerals zingine zinatakiwa lakini zinapatikana kwenye premix. Tunazipata vile vile kwenye limestone ambayo ni calcium peke yake. Sasa kuna kitu kimoja mnatakiwa mjifunze. Unaponunua mahindi au unaponunua chokaa ile unayochanganya kwenye chakula, hivi unachanganya wewe unajua kuna calcium level yake ni kiasi gani? Unakwenda sasa, kuna chokaa nyeupe, kuna chokaa ile nyekundu. Which one is best? You don't know. Una mix, unapelekea kuku. Mara shells laini. Kumbe wewe data uliyotumia katika kutengeneza formula yako inasema ile limestone ina calcium 37. Kumbe wewe umechukua chokaa nyeupe ambayo inaonyesha calcium ni 15. Unaona tofauti kitakachotokea kwa sababu ya quality ya raw materials. Kitu kingine ambacho kuku wanahitaji ni sodium. Sisi binadamu tuna wale rafiki zangu wale hawali chumvi, yuko pale mmoja. Hao wanakula nyama ya chumvi. Hawali chumvi. Lakini wewe unaweza kuipata chumvi kwenye vitu vingine. Lakini kwenye kuku huwezi kuacha chumvi. In fact tunachokutafuta kwenye chumvi ni sodium. Chumvi ni sodium chloride. Sawa? Lakini kuna sosi nyingine ya sodium ambayo tunaita calcium carbonate, sodium carbonate au sodium bicarbonate. Tunapenda kutumia sodium bicarbonate sasa hivi, teknolojia hiyo imeanza kuingia kwa sababu sodium bicarbonate haina chloride. Sasa unapotumia sodium carbonate unapunguza matumizi ya sodium chloride kwa sababu unajaribu kupunguza chlorine level kama unatumia maji ya chumvi ya kisima. Kwa sababu unaweka chumvi kwenye chakula na kuku wako wanakunywa maji ya kisima yana chumvi, kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani wale kuku wanasafa na chlorine kwa sababu wanaanza kualisha. Unajiuliza kwa nini kuku wanaalisha, kumbe umepumping a lot of chloride ambayo inatoka kwenye maji alafu inatoka tena kwenye chakula. Watu wengine anapotumia maji ya chumvi ya chakula chake haweki kabisa chumvi, lakini ni kama unatengeneza chakula chako mwenyewe. Lakini kama chakula cha dukani mimi siwezi kuweka chumvi. Hata wale ndugu zetu ambao wao hawali chumvi hawawezi kwenda kwenye hoteli zetu kwa sababu hoteli zetu zinatengeneza chakula kwa ajili ya chumvi kwa ajili ya watu wote. Labda level inatofautiana. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kujua kwamba kuna source 2 au 3 za sodium ambayo ni sodium chloride, sodium carbonate na sodium bicarbonate. Sodium bicarbonate inapatikana. In fact sodium bicarbonate ni baking powder. Lakini baking powder kwa sababu bei yake iko juu sana hatutumii. Kuna sodium bicarbonate nyingine ambayo ni food grade inauzwa bei yake iko chini. Unakuta
iko kwenye shilingi 1000 kwa kilo, lakini ukisema utumie baking powder kina mama, bei gani kilo moja? Inaweza ikafika hata 3000 Unaona? Kwa hiyo vitu. Kwa hizi training kuna vitu vingi tunawaambia hapa vinaweza vikawa vipya, na ndio maana tunaita leo, nafikiri tutakuwa na makampuni mawili. Tutakuwa na kampuni moja inaitwa Bytrade na kampuni nyingine nafikiri inaitwa 3Show. Wataonyesha vitu walivyonavyo. Tunapozungumza teknolojia mpya, tunazungumza kusudi na nyinyi mjue hivyo vitu mtavipata wapi. Sio tunazungumza hapa alafu ujue utavipata wapi utakapoamua kuvitumia. Kwenye sodium tumemaliza, tunaenda kwenye kitu kingine, ni maji. Wewe mwenyewe unahitaji maji, kuku naye anahitaji maji. Wakati tunafanyaga masomo ya management ambayo Jumamosi ijayo tutafanya, kwa hiyo atakayependa atakuja. Tunapokuwa tunazungumza mambo ya management, huwa nawaambia, kwa mfano wewe una kuku 1000 kwenye banda, sawa? Una vyombo vyako 20 30. Umeamka asubuhi, unatoa vyombo vyako vyote nje, unaosha. Inachukua muda gani? Saa nzima. Na hapo katikati kuna interaction ya simu, umeita, umeongea, inaweza kaenda masaa mawili. That means wale kuku wako wamekosa maji kwa masaa. Kwa hiyo kama yule kuku alihitaji kuishi kuongezeka gramu 40 kwa siku ile, ataongezeka kwa gramu 40? It will never happen. Kwa hiyo lazima ujue. Basi fanya zone. Toa vyombo vichache, kaoshe, maliza, weka, rudisha ndani, toa vingine, kaoshe. Na ndio maana wenzetu wanaanza kutoka kwenye mambo ya kuweka hivyo, wanaenda kwenye teknolojia za nipples. Kwa sababu gani? It's too laborious kufanya ile kazi kwa muda mfupi na kuiweka kwenye banda. Siku zote tafuta solution ya matatizo yako. Sometimes you spend more money, lakini what is the returns? Kama wewe kwa kuweka system mpya ya maji imekuwezesha wewe kukwao kufikia weight kuliko ilivyokuwa huko nyuma, jaribu kuangalia value ya mafanikio. Usiangalie tu gharama unayoingia, angalia, compare result ya mafanikio na how much you spend. Unaweza kukuta it is so cheap. Tunaelewana? Kwa hiyo hivi ni vitu tofauti. Water kama una maji, asilimia ngapi umeambiwa 50 ya maji ni maji? It's big problem. Kuna watu na wafugaji na watembelea na keji zake ameweka zile PVC pipe. Nani anajua? Unaenda kule unakuta zile PVC pipe kwenye keji zimekaa upande hivi. Kwa hiyo upande mmoja maji yameisha, upande mmoja hamna maji. Alafu mtu analalamika kuku watoi mayai, wakati mayai ni 50% maji. What will happen? It's a big problem. Na tatizo kubwa la wafugaji wetu sio chakula, it's management. Kama kati yenu kuna watu watakuja Jumamosi, tutazungumza from ambao wameshahudhuria hiyo, nafikiri wanajua. Umeelewana jamani? Kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa kwenye chakula. Amino acids. Amino acids ni kama protein, kwa sababu amino acids ndio building blocks ya protein. Na hizi ziko za aina nyingi. Ziko amino acid, lakini tunazungumzia essential. Kuna lysine, kuna methionine, kuna threonine. Nafikiri hizi tatu ndio za muhimu sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unapotengeneza chakula zinakuwa zina miss. Tutaona huko baadaye. Zinatakiwa ziongezwe synthetic, kwamba yenyewe kazi yake ni kusupply amino acid tu 99% au 96%. Kwa hiyo msije mkaambia weka lysine alafu kazalao. Ni kati ya vitu ambavyo vikipungua kwenye kuku vinaleta tatizo. Ni kati ya vitu ambavyo wakati mwingine kuku mwenyewe yake naye anakuwa rafu. Kwa hiyo mwenyewe kuku kuwa rafu yana mambo mengi. Deficiency amino acid. Wakati mwingine kuku wako wanaanza kuugua coccidiosis, wanaanza mwenyewe kuwa rafu. Kwa hiyo kuna vitu vingi. What I need you to know here is to understand. Ukiklemu utachanganyikiwa. Kwa sababu hizi vitu vinatokana na scenario. Tatizo linapotokea unatakiwa uangalie where is the problem. Kuku hawataki mayai. Unaingia kwenye banda saa 4. Unakuta kuku wote wameloa hapa. Inakupa picha gani? Ina maana kuku hawajapata maji muda mrefu. Wamesikia bosi anakuja, vijana wako ndio amewapelekea maji. Kwa hiyo ukifika pale unakuta wote walikuwa wanagomania maji mpaka wameloa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa kumonitor nyinyi wenyewe. Sasa hivi tunaenda mbele, baadhi ya wafugaji wameanza kufunga makamera kwenye mabanda yao kama management tool, kwa sababu there is no way hawa watu tunafanya nao kazi. They are not thinking like you. Na kitu kingine ambacho tukifanya sisi kama wafugaji,
au wazalishaji wa vyakula vya mifugo, we don't train those people. Yaani unamchukua mtu kijijini unataka afanye kazi, wewe ulianza kufanya kazi bila kuwa trained. They are not thinking like you, na ndio maana alikuwa mfanyakazi wako. Kwa hiyo wewe ni kazi yako wewe kumtrain, kaa naye chini. If you don't do this, this will happen. If you don't do this, this will happen. Sio unakuja unafoka, unatukana, unafanya nini alafu unaondoka na kuku 3000 unategemea akupe mayai. Ndio kwanza ataanza kuiba. Kwa sababu huna shukrani. Unaelewa jamani? It's very important. Unajua, huwezi kuwa nini kina mama nini na midogo sana na wadada wenu wa nyumbani. Wewe mwanamke anakulelea, unamleta akulelea mtoto wa miezi 3, unamwambia wewe mbwa njoo hapa. Alafu asubuhi unaondoka unaenda kazini unamwachia mtoto. What do you expect? Hili ni tatizo kubwa, sio hapa mpaka kwenye maofisi. Relationship kati ya mwenye mali na wafanyakazi bado ni tatizo. Anadhani kwamba hela zako hazifanyi kazi. Hata unakuwa na billions, it doesn't work. Kama zina billions kaziweke basi pale zikuzalishie. Hela zako lazima uwape watu sahihi. Na tatizo kubwa la Tanzania, people are not ready to build the team. Lazima utengeneze team. Ni teamwork ndio inaleta matokeo. Lakini unashindwa kutengeneza timu kwenye biashara yako, ndio maana una fail. Mtaji nilikuwa nao, sijui watu wanawaamikia mtaji. Mtaji ukipewa utoshi kama una knowledge ya kuenda watu unaofanya nao kazi. Sawa jamani? Kwa hiyo msende kuwapiga mateke kwa sababu hawajasoma kama nyinyi. Wengine watu nasema kwa mfano training ya Jumamosi, njoeni nao wajifunze kwa sababu si Kiswahili tunaongea. Njoeni nao, walete wajifunze. Wakiona watu wengi namna hiyo angalau nao wanahamasika kwamba alafu hebu niambie hivi, wewe tangu umeanza kufanya kazi miaka 5, unafanya kazi kwenye ofisi hujawahi kutoka kwenda mahali kokote. Is it okay? Yaani asubuhi unaenda kazini, jioni unarudi miaka 5, hata kastadi tour hamna. Kweli utakuwa na motivation? Basi siku nyingine mtafute mfugaji mwenzako ambaye ameendelea kidogo, mchukue mfanyakazi wako ndio naye kule, mnunulie na soda na chips na kuku, aseme bosi leo kanitoa. Ni vitu simple, unajua. Unaweza ukampa 300,000 lakini thamani kubwa ni ile safari kuliko 300,000. Sababu 300,000 itaisha, lakini hiyo knowledge ya kujifunza itaendelea kukaa kichwani. Kitu kingine ambacho tunazungumza, kuna magonjwa kwenye hivi vyakula vyetu kwa sababu tuna anticipate vyakula vyetu sometimes yanatokea. Sasa kama vyakula vyetu haviko vizuri, raw materials zetu zina matatizo kwa sababu tuna tatizo la storage facilities. Wengi ambao nani anazalisha chakula hapa? Kuna mwenye kiwanda hapa? Juzi tulikuwa tuna mahindi yanaitwa undergrade. Unajua kwa nini yanaitwa undergrade? Kwa sababu yamekuwa stored katika mazingira mabovu. Kwa hiyo matokeo yake unakuta hindi jeupe lakini ukilishika inaonekana la njano. Kwa sababu moisture content ilikuwa juu wakati ananunua. Akafanya storage, matokeo yake ni tatizo. Jamani, hata mahindi haya unaponunua moisture content ni muhimu. Kama una moisture content ya 18%, unaiona mahindi kushika ni mgumu, lakini ina effect kubwa sana kwenye kuku wako. Ukichanganya kwenye chakula mahindi ambayo sio makavu, kinachotokea unakuta chakula kinapata moto. Mshakutana nayo? Chakula cha moto. That's the problem. Kwa sababu ina build up salmonella infection. Ni tatizo kubwa sana. Haitakiwi. Kwa hiyo moisture content ni muhimu sana. Usione unapata kwa bei rahisi, kumbe unataka kapata mahali pa kushusha mzigo wake. Kwa hiyo tuende kwenye preventive measures. Kuna vitu ambavyo tunaweka kwenye vyakula, ndio maana vyakula mnaona vinatofautiana bei. Kuna vitu tunaweka kwenye vyakula vinaitwa acidifier. Nafikiri sasa itabidi nianze na kuandika kidogo hapa. Acidifier ziko za aina tofauti, lakini kazi yake tunayoweka kwenye chakula, nia yetu ni kuprevent E. coli pamoja na salmonella. Ingawa sometimes hatufanikiwi kwa asilimia kubwa, lakini tunafanikiwa kwa kiasi fulani. Kinachofanyika ni kwamba ile acidifier unapoichanganya kwenye chakula
inachoenda kufanya ni kuregulate pH. Yaani kwa mfano kama wewe umezoea kukaa Dar es Salaam alafu nikupeleke Arusha pale nikuvue shati kipindi cha winter, lazima ukimbie na uwezi kufanya chochote, concentration kichwani hamna. Kwa sababu gani? Yale mazingira sio hiyo yazoea. Kwa hiyo wale wadudu wanashindwa kukua kwa sababu mazingira hayaruhusu wao kukua. Ndio kinachofanya hivyo kwenye chakula. Kwa hiyo kuna makampuni yanaweka hizo acidifier, kuna makampuni hayaweki. Kwa hiyo ni sometimes ni challenge wewe kwa challenge hao wenye makampuni kuambia jamani, nimeweka acidifier huko. Sio unaniuzia tu bei gani wakati hujaweka acidifier. Hiyo la kwanza. Lakini kuna kitu kingine tunaita toxin binder. Kwenye vyakula vyetu hivi, kwa mfano mahindi, kuna mwaka fulani Kenya walimwaga mahindi yote, sijui mlisikia. Kuna mdudu anaitwa Aspergillus flavus ambaye anaweza akajitokeza kwa sababu ya mahindi, ni aina fulani ya fungus. Hajawahi kutokea kuku wako wanakufa alafu ukipeleka watu hawaoni ugonjwa. Hiyo ndio tatizo. Kwa hiyo tunapoweka toxin binder tunajaribu kuondoa aflatoxin ambayo inaletwa na ule Aspergillus flavus. Aflatoxin imekuwa tatizo sio tu kwa wanyama, hata kwa binadamu. Inaleta liver cancer kwa binadamu, lakini matokeo yake hayaonekani mara moja. Inaweza ukakaa miaka 2, 3 au miaka 6 baadaye ndio unaonekana una liver cancer, kumbe ilisababishwa wewe ulikuwa unakula sana ugali. Na mahindi yenyewe hayo unayokula ugali mengi yalikuwa hayajakauka, storage yake sio nzuri. Na ndio maana ukifanya utafiti utagundua zile sehemu ambazo wanakula sana ugali, kwa mfano South Africa, wana tatizo kubwa sana kwa sababu wao wanakula sana ugali weusi. Wana tatizo la liver cancer kwa sababu ya level ya aflatoxin. Kwa hiyo tunaweka hii toxin binder kwa ajili ya kuprevent hiyo aflatoxin. Mweza mkaona ni kwa kiasi gani chakula cha kuku kinatengenezwa na vitu vingi. Hili somo mimi nilisema tulifanya Dar es Salaam kwa sababu nilifanya Mwanza nikakutana na maajabu makubwa sana. Nikutana na watu hawajui hata lysine ni nini wala methionine. And that's a problem. Kama mfugaji hujui, then you are in trouble. Ndio maana nikasema tutaanza kufanya hili somo. Enzymes jamani ni product mpya ambayo imeingia sokoni. Wenzetu huko hata 15 years zishaanza. Lakini enzymes ni katika dunia kujaribu kupambana kutengeneza chipu protein. Enzymes inachokifanya ni sawasawa na wewe umekamua kila mama machicha ya nazi hayo umekamua. Umemaliza, lakini baba akija naye akikamua kwa nguvu zake yanatoka zaidi, si ndio? Kwa hiyo enzyme inachokifanya inaongeza availability ya certain nutrients from raw materials kwa percentage fulani. Na ndio maana tunatumia enzymes. Na enzymes unapoitumia lazima ikupe advantage kwamba mimi chini. Lazima uone kwamba mimi natumia enzymes lakini napunguza nini? Napunguza gharama. Imekuja kuonekana kwamba Peter, kuna karatasi imeanguka chini ya register. Chini ya ghorofa chini hapa. Umesikia? Enzymes ziko za aina nyingi. Lakini enzymes kubwa tunazozitumia ni kwa mfano kuna enzymes zinaitwa phytase. Phytase kazi yake inadili na calcium na phosphorus. Inakamua zile calcium na phosphorus kutoka kwenye raw materials. Kwa sababu ile kuku yeye ni kawaida ashazoea kuna calcium level fulani na uwezo wa kuikamua. Lakini unapoweka enzymes kwenye chakula inamsaidia yule kuku kukamua zaidi. Kwa hiyo ukiweka hiyo phytase kwa mfano unaweza kuwa ulikuwa unatumia labda kilo 24 ya DCP kwenye chakula cha layers kwenye tani moja, ukakuta unatumia kilo 1.5. Kwa sababu ile enzymes imekuongezea uwezo wa kuzalisha. Na unapoenda kufanya testi maabara, huwezi kuona result za enzymes kwa sababu result ya enzymes inafanyika kwenye tumbo la kuku. Kwenye kuna protease kwa ajili ya protein. Yenyewe inakuongezea most of the time protein 2. Kwa hiyo ukienda ukipima chakula chako kama umetumia hiyo enzymes chakula chako kikawa na protein 18 na ni finisher, that's okay. Kwa sababu 2 zinatoka kwenye enzymes. Kwa hiyo unaweza kukuta umesave dagaa pale kilo kadhaa. Na enzymes zinawekwa katika amount ndogo. Grams haiwezi kuzidi nusu kilo.
kuna kitu kinaitwa matrix values ambazo yule anayezalisha enzymes atakuonyesha kwamba bwana, kilo moja ya enzymes ina supply protein kiasi kadhaa, lakini haina maana uweke kilo moja kwa sababu ina maximum inclusion rate yake na production yake inapokwenda, ufanisi wa enzymes unaenda namna hii, halafu unabaki kuwa constant. Kwa hiyo hata ukiweka kilo 10 unatokea tabaki kuwa yale. Na ndio maana tunasema enzymes ina mwisho wake. Kuna recommendation dosage kabisa kulingana na vitu. Kuna enzymes nyingine kazi yake ni cut down fiber xylazine. Kazi yake inaenda inasaidia. Kwa hiyo kama mashuhudi alizeti ulikuwa unatumia kilo 3, unaweza ukatumia hata kilo 5 kwa sababu kuna hiyo enzymes ya xylazine imeweka kwa ajili ya kupunguza fiber. Kuna enzymes inaongeza energy. Tutakuja kuona baadaye. Tukimaliza hapa kuna vitu tutafanya pamoja, lakini yote ni katika kuelewana kitu gani kinafanyika. Kwa hiyo kama mlikuwa mjui enzymes, kuna watu leo nafikiri watakuwa wameleta product zao hizo wataonyesha, lakini wakati huo umeshajua tunafanyaje, kwa nini tunatumia hizo enzymes. Na hivi vitu vinavyotumika katika small amount, gramu 200, gramu 300, kuna watu wanachukua zile raw materials wanaenda naweka kwenye mixer pale zijichanganye. It doesn't work like that. Kwa sababu kile kitu kina gramu 200 unaweka pale. Je, hizo gramu 200 zitachanganyika kwenye mtungi ule wa tani 1.5? Na vile vitu huwa tunaweka mwisho. Umeshaweka vitu vyote kwenye mashine, kwa hiyo kinachobaki kile cha mwisho vile vidogo vidogo ndio unaviweka, lakini kwanza unavichanganya pembeni kwenye kilo 10 au 15 ya pumba. Ndio inakuja premix, inakuja hizo enzymes. Taona kuna vitu vingine hapa tutaendelea kuambia. Hizi teknolojia mpya mimi bahati nzuri wa zamani, kwa hiyo naifaidi tu. Mimi ambao hamjui ndio tunawaambia na sisi tunashare na nyinyi knowledge. Kwa hiyo kuna hicho kitu kinaitwa enzymes ambacho nacho kinaweka kwenye chakula. Na nafikiri makampuni mengi yanaweka sasa hivi. Bila hivyo you can't make profit. Mwenzako anaweka wewe uweke. You can't make profit. Kitu kingine ambacho tunaongeza kwenye chakula specifically sasa hivi mji imekuwa unafuga kuku, jirani yako anasikia harufu ya kuku, kelele zinaanza, hamisha wewe ya kuama kwenda kwenye mabanda mengine. Kuna kitu kinaitwa amocure. It means ammonium cure. Kazi yake hiyo tunachanganya kwenye chakula. Bei lakini kilo moja shilingi 30. Lakini unatumia gramu 100 tu kwenye tani moja. Kwa hiyo inasaidia kuondoa harufu ya kuku. Kwa hiyo mimi chakula changu kama naweka amocure, naweka enzymes, naweka amino acids, naweka vitu vyote, lazima bei yangu itakuwa iko juu kuliko kuna mabanda yanatembelea usikia harufu ya kuku. Huwezi kujua kama watu wanafuga kwa sababu watu wanaweka product kama hizi. Hii yote ni jaribu kuondoa nuisance kwa watu wengine, lakini you spend money. Ni pesa unatumia zaidi. Kitu kingine, kuna watu wanapenda sana kula, siku hizi watu wanakula kwa macho. Kiangalia ile baba inabidi ivutie, na ndio maana wanatupigia picha. Mayai anataka aone kiini cha njano. Generally yai jeupe na njano nutrients zake they are not so different. Lakini kwa sababu tunaamini kichwani kwamba yai la njano ndio bora au la kuku kienyeji ndio bora, basi tunawekea hiyo coloring agent. Inaitwa carophil yellow. Inatokana na carotene ambayo inakuwa extracted kutoka kwenye mimea. Na ndio maana wale kuku wako wa kienyeji ukiwaweka ndani utapata kiini cha njano. Uongo kweli? Kwa sababu gani? Hawali majani ambayo yanawapa carotene. Kwa hiyo hata kuku wetu wa kisasa au mayai ukiamua kuwatoa nje utapata kiini cha njano kwa sababu watakula majani. Lakini nikwambie tu, hata kama umepanda majani eneo kama hili hapa, weka kuku wako 20. Mwezi mmoja ukiisha ni kama uwanja wa mpira. Hamna kitu. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo mayai kienyeji siku hizi yanakuwa mayai kienyeji kwa mdomo tu. Lakini ukweli aliyofanya mfugaji ndiye anajua mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingine vingi tu vinakuja, kuna mambo mengi, lakini mimi kwa sasa kuna vitu hivi. Normally tunapotengeneza chakula sasa hivi kuna ingredients, yani chakula hiyo unachokiona umeletea wewe pale. Kuna ingredient karibu 18 zimewekwa mle. Hiyo ni kazi, it's not that easy. Kuna watu wanafanya kazi today. Kwa mfano, mimi nakwambia kwamba hii enzymes zinaongeza protein B. Au hii enzymes zinaongeza, hii phytase zinaongeza calcium kwa percent fulani. Hebu niambie, umesahau kuiweka itakuwaje? Kwa sababu yenyewe sio calcium.
yenyewe sio protein. Inachokifanya inaenda kukamua kutoka kwenye raw material. Sasa umesahau kuiweka. Utaomba usiwe karibu na mwenye kuku. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo ni makini sana kuvitumia. Kama huwezi kuvitumia ni bora kuachana navyo. Tunaenda sawa? Kwa hiyo generally somo la chakula ndio hili. Haitoshi au mnataka zaidi? Umemaliza? Tatizo la wafugaji wengi wakienda kwenye training wanafikiria naenda kule sasa kutengeneza formula. Yaani unaisubiri kwa hamu kabisa formula hii. Jamani, formula is not a big deal. Unaweza kupata formula yoyote ile unayotaka wewe, lakini at the end of the day kama raw material zako ni inferior, you will never win. Sawa? Na mimi nipo hapa kwa ajili yenu. Tutadili na mmoja mmoja. Una issue zako, nipigie, tutafanya kazi. Kuna wengine tushafanya nao kazi. Lakini kwa leo nataka tupitie, tunaweza tukatengeneza formula moja tu hapa kwa pamoja, mkaona ni kitu gani kinafanyika. Sawa? Lakini we have a problem, you call me, we solve that problem. Kwa sababu kila mtu ana matatizo na maisha yake. Kwa mfano wewe ndugu yako huko broilers unaweza kupata kitu kinaitwa dried yeast. Nani anajua dried yeast? Wafugaji wageni. Unajua tamu Unaona, kwa hiyo kama unataka kuipata ina maana wewe una chip protein ambayo inaweza kukusaidia. Kwa hiyo kila mtu anatengeneza formula kutokana na raw material anazopata. Lakini baada ya kutengeneza chakula mwenyewe nyumbani imekuwa issue sasa hivi. Watu wengi mimi na discourage. Ukitaka formula nitakupa hata 100 kwa sababu unaweza kuwa una starter 100, unaweza kuwa una finish 100 kwa ngapi. Lakini tatizo challenge inakuja ni kwamba can you buy 10 tons of maize? You can't, si ndio? Kwa hiyo kama huwezi kununua tani 10 za mahindi ina maana bei yako haiwezi kuwa ile ambayo mimi nanunua. Mimi kiwanda nanunua. Utanunua lazima utakuwekea 100. Kwa hiyo in the end utakuta chakula chako kinakuwa gari kuliko hata cha yule mtu anayeuza sokoni. Kwa sababu wewe utanunua vitu bei itakuwa imeongezeka. Lakini it's not bad. As long as wewe yako imeridhika kwamba bwana hiki changu ndio safi, nimekiona kila kitu kimewekwa vizuri. Ni kitu kingine pia tofauti. Kwamba nitakuwa sure kwamba kuku wangu amekwenda vizuri. Kwa kifupi somo la leo ni fupi sana, ni lishe. Lakini sehemu ngumu waga ni hii ambayo tunaianza sasa hivi. Kwenye magonjwa hapa tumeongelea tu prevention. Sasa kwenye kuprevent kuna magonjwa mengine ambayo huwa yako kwenye kuku, sijui na yenyewe yanasababishwa na chakula au nini. Kama tuseme huku kunyonyoka manyoya, mmeongelea kwa inasababishwa labda na chakula na nini. Lakini huwa tunapeleka kuku saa zingine kwa madaktari. Hayo manyoya unaambiwa minyoo. Sasa kwenye vyakula hakuna kitu kinacholeta minyoo hapa. Au inawezekana tuna prevent tu mengine lakini minyoo haitakiwi kuwa kwenye hizi formula za vyakula. Iko hivi. Sisi binadamu tuna chanjo ngapi? Polio na nini? Ndui. Kama una ndui sio Tanzania. Tuangalie nani ana ndui hapa. Tunachanja yale magonjwa ambayo ni hatari sana. Sawa mama? Tunajaribu kuprevent magonjwa ambayo yanatugharimu sana. Ugonjwa ukiingia kuku wanapukutika kama ndio maana unachanja Newcastle. Newcastle ni 100% mortality. Ndio maana tunachanja gumboni. Sasa hivi tumeanza kuchanja salmonella. Kuna watu wanachanja kwenye kuku wa mayai. Kuna fowl pox. Ni magonjwa ambayo yanasumbua. Ukisema kwamba unataka ufanye prevention ya magonjwa yote, that's not possible kwa sababu hata sisi binadamu tumeshindwa kuchanja kipindupindu. Ni maana kila siku